Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za mwalimu Abul Hassan Jumar. Ni mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kushauri mambo yetu ya siku zote katika namna ya kuyaendea na kuwa wastahamilivu wakati tukisubiri mafanikio. Kwa wale ambao mnaofuatilia katika Facebook, unaandika mtabiri wa nyota na tiba, utaona ukumbi huo. Na wale ambao mnaofuatilia katika YouTube, unaandika Maalim Abul Hassan. Na nimependelea kuwaelezea matukio ya kipindi hiki cha muda wa siku 30 takriban. Na mara nyingi nimekuwa naelezea matukio ya kinyota. Haianzi tarehe ya mwanzo, huanzia tarehe za mwisho mwisho, yani 10 la mwisho. Na hii si makosa kama watu wanavyodhania wengi, hapana. Ni utaratibu kutokana na mzunguko wa jua na vipindi vyake, namna inavyohama kutoka katika nyota moja na kuelekea katika nyota nyingine. Na hilo nimelifafanua katika baadhi ya darasa zetu zilizotangulia. Matukio haya yataanza leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Tukianza na nyota ya kwanza ni ya kondoo, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Ni muda mwafaka kujichunguza mambo yako, kuanzisha mambo yako pia na mambo ya mahusiano, na pia ni wakati mzuri watu wakajichunguza afya zao katika nyota hii ya kondoo. Na mambo mengi unaweza kuyaanzisha sasa, yatafanikiwa ikiwa huna mikosi. Namba ya bahati ni namba 41, tuwasiliane. Nyota ya pili ni ng'ombe, wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Ni muda wa kufuatilia kipato na vyeo. Ni muda wa kupata mali nyingi au faida nyingi kwa wale ambao wanaojishughulisha katika mashughuli yao mbalimbali au biashara. Uadui utakuandama zaidi na hasara pia zitajitokeza. Kwa kati ya faida na hasara, watu wa nyota katika kipindi hiki itawaandama zaidi. Namba za bahati ni namba 33. Nyota ya tatu ni mapacha, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Ni muda wa kuonesha upole kwa jamaa na watu walio karibu yako. Utapata taarifa mbalimbali ambazo zitahitajika uwe makini nazo. Taarifa utazopokea ni vizuri ukachunguza kuliko ukazichukua kiujumla ujumla. Kuwa makini kwa kila jambo lako kipindi hiki. Namba za bahati ni namba 25. Nyota ya nne ni kaa, wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Ni muda mwafaka wa kuweka akiba zako. Pia siri zako nyingi zitafichuka, utapoteza vitu muhimu. Mafanikio ni katika mazao zaidi, yani wale ambao wanaojishughulisha na kilimo au mambo ya ardhi. Afya yako itasumbua na mwili utakuwa unasumbuliwa zaidi na mwili. Namba za bahati ni namba 35. Nyota ya tano ni simba, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Ni muda wa kujijengea zaidi afya na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo fanya mazoezi na usitumie starehe zaidi au mambo ya kujirusha zaidi ya kuwa makini na akiba zako au nafasi hiyo ulionayo. Starehe zitazidi kwenye kipindi uwe makini. Utapata zawadi mbalimbali. Namba za bahati ni namba 45. Nyota ya sita ni mashuke, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Ni muda mwafaka kutafuta matibabu kutokana na maradhi ambayo yanayokusumbua. Shughuli zitakuwa ngumu, yani zenye dhiki. Utasingiziwa mambo ya uzushi,
na utaibiwa pia au kupoteza vitu muhimu. Namba ya bahati ni namba 10. Nyota ya 7 ni mizani, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Ni muda wa kufanya au kutekeleza mambo yako kwa nafasi. Yatafanikiwa mambo yako ikiwa huna mikosi. Mikosi ni tafafanua. Mara nyingi watu wamekuwa nauliza mikosi ni nini. Mikosi ni ile hali ya mtu kufuatilia mambo yake kwa muda mrefu na kutofanikiwa, au kutofanikiwa mambo yako mara kwa mara. Migogoro ya mapenzi itaongezeka katika nyota hii ya mizani, na wale wanaokudai itakuwa vizuri walipe japo kidogo kidogo, na utapambana na uadui kipindi hiki. Namba za bahati ni namba 65. Nyota ya 8 ni nge, ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Ni muda wa kuwa mvumilivu zaidi. Mambo yako hayatofanikiwa, ahadi nyingi hazitotekelezwa, utaibiwa vitu vyako, na pia wanaokudai ni vizuri ukawalipa japo kidogo kidogo. Namba ya bahati ni namba 75. Nyota ya 9 ni mshale, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Ni muda wa kujipanga na kutekeleza mambo yako, utasikizwa zaidi haja zako, yani shida zako. Utamwambia mtu kitu, itakuwa ni rahisi kukusikiliza au kukutekelezea. Utapokea mialiko na taarifa nzuri nzuri. Mnaotafuta shughuli mbalimbali, ni wakati wenu wa kuzipata, lakini kwa sharti, ikiwa huna mikosi. Nafasi unayo, lakini yaweza mikosi ikawa inakuzuia ikapita nafasi hiyo pasi na kufanikiwa. Namba ya bahati ni namba 19. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Ni muda wa kupanda cheo, na ni muda wa kuheshimika zaidi, na shughuli zako zitainuka zaidi na utafanikiwa zaidi. Pia vile vile kwa sharti usiwe na mikosi. Kwa hiyo ukiwa na mikosi utaona vyeo hupati, heshima pia zina hivyo. Namba ya bahati ni namba 20. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Ni muda wa kupata mialiko mbalimbali, na utasaidiwa zaidi, utafurahikiwa zaidi. Na namba ya bahati ni namba 48. Nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota ya 12, ambayo ni nyota ya mwisho, ni samaki. Wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Ni muda wa majonzi zaidi. Utaibiwa, utadanganywa zaidi, utafanyiwa hasadi zaidi. Hasadi ni vijicho. Uko kwenye neema, watu wanakufanyia figisu figisu ili neema zile zikuondoke. Na ni vizuri ukajitahidi uwe mvumilivu kwa hali zote. Hizo huzuni utazitazo kufika, wakati mwingine kuumwa, kutosikizwa, kutosaidiwa, ni vizuri ukawa ni mvumilivu. Namba za bahati ni namba 49. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na karibuni wote katika darasa za Maalim Abul Hassan Jumar. Karibuni.